mimi najua niko sawa. Si huko ati inaweza kuwa niko mgonjwa, nimetoa wapi? Nikapelekwa pale. Wacha nikwambie. Wakati niliangalia hivi, niliona laini ni mbili. Nikamwambia, nini hii si yangu? Ananiambia ni yako. Sio hata nimeiandika hapa jina. Hii ni yako. Nikamwambia hapana. Mimi niko mgonjwa. Akaniambia, nikamwambia hapana. Mimi sio mgonjwa. Nilifaint hapo. Inafaa hata wewe uende upimwe ndio tujue kweli. Akaniambia nikipimwa nipate niko nayo ninakuua wewe. Hello Tuko family, we are in Kinangop to hear a story of a lady who was married for 12 years, and in those 12 years that marriage has been a disaster. This man also infected her with HIV, and she only found out during her prenatal clinic, and that's not even enough. Her cousin took over her marriage, and today she's here to just share her story with us and tell us exactly what happened in her past and where she is right now and what kind of help she needs. But before we get to her story, I need to take advantage of this and just make a small announcement that Tuko does not charge anybody to air their story. So if you need to air your story, please reach out to us through the email that we have pinned on the pinned comment or our social media platforms. We will reach out to you and hear your story out. Do not be fooled, do not be duped. Nobody charges anyone to share their stories. The only thing we ask from you is to be honest and have a proof to show us that what you're saying is true. Now let's go and hear the story. Mimi nilizaliwa wa Miharate, ambapo ndipo nilijipata huko. Tukiwa wanne. Nikiwa na miaka 9, mama yangu aliaga. Sasa hapo ndio nilikuwa mlevu kiasi, nikatupata tuko huko kwa shosho yangu ambaye amezaa mama yangu. Tukalelewa huko na shosho, tukiwa bado wanne. Mimi ni second born, kuna first born. First born alizaliwa akiwa mlemavu wa akili, yani akili yake sio timamu. Hakuna kitu anaweza fikiria, anaweza fanya. Na mimi ni wa second born, tukiwa mapacha, na kuna third born ambaye ni msichana. Tukalelewa na shosho yangu, tukakaa, nikasomeshwa na shosho hadi class 8. Nilipofika class 8, sasa mimi ndio ndiye mkubwa. Nikaona siwezi endelea na masomo mbele, but shosho si kusema ati hangeweza kunisomesha, angeweza, lakini sasa naona shida zimekuwa nyingi sana. Nikaanza kwenda kwa shamba, kutafuta kibarua, kulima, chenye ninapata na kuja kwa shosho, tunakula na yeye na watoto wetu. Tukiwa hapo, sister yangu akashikwa. Alishikwa na akapata mimba. Sister yako mkubwa? Sister yangu mkubwa mwenye hajielewi. Sasa sisi hatukuwa tunajua kama ameshikwa ama amefanywa nini. Tuliona tu utambi imeanza kukua kubwa. Ndio shosho akaniuliza, na hivi dada yako ni nini naona? Najua mimi sikuwa mlevu vile. Nikamwambia nini? Unaona nini? Akaona mimi kama mjinga, akaachana na mimi. Tukakaa baada miezi 9, sister yangu akazaa. Sisi tulisikia mtoto akilia na huko ndani. Nikaita shosho, nikamwambia shosho, hebu kuja, nasikia kitu inaia huko kanini kambuzi. Akaniuliza ati kambuzi, tukuje sasa. Yeye alimelewa tu ni mtoto. Akakuja akapata mtoto wako chini, akachukua mtoto na akamfunganisha. Sasa akaniambia, unajua nini Rahab, sasa mtoto ni wenu, muongezewa mtoto, nimekuwa 5. Sasa jukumu ni yako, utaendelea kulea jukumu. Sasa mimi mwili hata inaenda kinilemea, niko na shida za mwili, sasa utang'ang'a. Na nikamwambia ni sawa, tutang'ang'ana. Sasa tutafanya aje na mtoto wa dada yangu? Sasa ilibidi nichukue mtoto kama mtoto wangu, kuanzia kumpa maziwa, kung'ang'ana na yeye. Bado ni katoto kadogo, ndo bado mimi mdogo. Sijielewi mtoto nitamfanya hivi na hivi. Ulikuwa unasema kwa nini haizi nyonya? Sasa nilikuwa na hata nilikuwa nauliza shosho, kwa nini mtoto sister yangu amnyonyeshi? Yeye ananiambia hapana. Sasa atamnyonyesha aje na huyu hata kulalia mtoto atamlalia? Sasa mimi nikaamua siku moja acha nimpelekee mtoto, nimtoe matiti, niambie nyonyesha mtoto. Aligonga katoto, kakarushwa huko akisemaka aka nikapaka. Sasa nikaona ukweli yenyewe sister yangu alikuwa anaumwa. Kuna kitu inamsumbuaga. Sasa mimi nikasema acha tu niendelee kulea mtoto baada ya glow. Mtoto nikamlea akafika 3 years. Sasa venye alifika 3 years nikapatana na jamaa. Sasa yeye tukaanza kuongea na yeye anajua kwetu venye tuko. Akaniuliza sasa stories za kwetu, nikamwambia na yeye akanipea za kwao. Akaniambia mimi naweza kusaidiane. Tulikaa na yeye for 4 months. Sasa nikamwambia haina haja hata nikae huko na yeye ukae huko. Basi wacha tukae nyumba moja na tuchukue huyu mtoto kama wetu, tumlee tuondokee kwa shushu. Nikachukua mtoto nikaenda nikaoleka.
mtoto anajua mimi ni mama yake. Nikalea mtoto, nikashika mimba. Sasa ndio nilishika mimba ya kijana wangu mkubwa mwenye uliniona. Wakati hiyo ilikuwa ni 2010. Nikazaa. Nikizaa kijana, sasa huyu mzee nikaona sasa nikaa ameingisha kitu kingine. Ndio sasa ako na mtoto huyu mwenye ni wake na huyu mwingine nilikuja na yeye na bado anajua sio damu yangu, ni damu ya sister yangu. Akaanza tumadharau. Nikaamua tu nikasema sita change na sitakosa kulea huyu mtoto wetu. Nitamlea juu mimi nimemchukua mtoto kama ni wangu. Hadi birth certificate kila kitu ni mtoto wangu. Nikalea sasa wakiwa watoto wawili nikawalea huyu wangu akafikisha miaka 2. Nikamwambia sasa huyu amefikisha miaka 2 na huyu ako na miaka 5, wacha tupeleke huyu nursery. Tukimpeleka akiwa na miaka 5. Akaniambia ujue kumpeleka nursery utampeleka sikatai lakini mimi sitaprovidea. Nikamwambia ina shida, nitafanya kibarua na nitalipia mtoto nursery. Nikapeleka mtoto shule, nikalea mtoto, nikasomesha. Mtoto alisoma tu mwaka moja. Kalikuwa kirevu, kakaenda grade 1. Wow. Katoto nikakapeleka tena grade 1, akaona bado mtoto wenyewe anasoma. Na huyu mwingine wake akafikisha miaka 3, nikampeleka nursery. Nikaendelea hivyo na maisha. Kukaa nikashika mimba nyingine ya mtoto sasa wangu second born. Sasa kwa nyumba nitakuwa sasa na watoto 3. Nikalea mimba nikazaa huyu mwingine msichana. Wakati nilizaa huyu msichana niliita kazini yangu akuja anisaidie. Nikamuita akakuja kwangu na tukakaa vizuri, na tumekaa vizuri mpaka na mzee. Tukakaa vizuri akanisaidia na baada ya miezi 2 akaniambia kazi kuhusu wacha mimi niende. Juu hata mimi niko na mambo mingi, nitakuwa nikija kuangalia. Na mimi siku na shughuli. Nikamwambia ni sawa si bado tukabaki na bwana wangu na watoto wangu 3. Tukawalea. Kazini yangu siku moja akanipigia akaniambia ninakuja. Nikamwambia sawa uko karibu. Lakini sikujua anakuja juu yangu ama juu ya mzee. Kuna anakuja juu ya mzee lakini hataki kunionyesha. Nikamwambia sawa uko karibu. Tukiwa tumekaa hapo chini mimi sasa ninawapikia kachai. Message inalia kwa mzee wangu na inalia kwa kazini yangu. Inalia huku, ikitoka huku, inaenda huku. Ikitoka huku, inaenda huku. Enyewe ukiwa kama binadamu utajifilia kitu. Utajiuliza. Nikajiuliza na hapa kunaenda aje? Na bado tunacheka na mzee na tunacheka na kazini yangu. Sasa ndio nikasema hapana, hii simu ya mzee nitachukua nijue ni nini. Nisiwe ninajizazia mambo zangu lakini sio hivyo. Wacha nikwambie hivyo. Wakati nilishika hiyo simu hivi nikamwambia nisaidie hiyo simu yako, kuna kitu nataka kutoa hapo. Akanipe messages ziko hapo. Ingine hata iliingia nikiwa nimeshika simu hivi. Nikaisoma. Nikamwambia kuzo. Nini? Akaniambia nini hiyo? Kwani kuna kitu? Nikamwambia mimi nimeshangaa sana. Yaani tangu ulikuja huku ukaja kunisaidia kazi, kumbe ulikuja ukachukua bwana yangu na mimi sikujua. Akaniambia mimi siwezi kuchukua bwana yako. Nikamwambia hii message inasema aje? Ati juzi wakati tulipatana huko Tao nilisikia vizuri sana. Na sasa nimekukujia sikuacha nataka kwenda na wewe. Unajua venye utaambia mama kwenye utaenda wewe ndio tuende pamoja. Na sasa alikuwa ananiambia halali amekuja tu kutembea na halali ataenda. Nilisikia tu nimeudhika, nikasikia roho yangu imechafuka, nikashindwa niseme nini ama nifanye nini. Nikasikia sijui nichukue hii nyungu, nigonge huyu mzee, nikaona ataniumiza. Kaona hapana. Hiyo kitu ikaniumiza nikasikia Mzee mwenyewe anasema nini? Mzee ananiuliza sasa hata simu yangu ilikuwa nishika ya nini? Message ilikuwa nasoma za nini? Nikamwambia si imeingia tu. Na ukweli ni Mungu amepata tu nione juu singeiona na singejua. Kwa hivyo kuna kitu Mungu ametaka kunionyesha. Akaniambia hiyo simu yangu hebu rudisha hapa. Nikamwambia hata nishatuma hizo message kwangu. Shika simu yako. Mimi sikukawia. Nikachukua tu visa kwa vyangu mpaka kwa shosho yangu. Juu sasa msichana ni wa kwetu, sio wa kwao. Sasa siwezi enda kusema kwao, niseme kwetu. Nikaenda kwa shosho nikamwelezea shosho. Akaniambia ati nikamwambia hivyo ndivyo iko na ndio message. Akaniambia ati yani ni fulani anaweza kufanyia hivyo. Nikamwambia hata mimi nimeshangaa sana na vile nilikuwa ninamheshimu juu ni mkubwa kwangu. Akona watoto wakubwa kuliko niliko. Nilikuwa namheshimu hata si kama kazi, ni kama aunti yangu. Alafu ananifanya hivi. Shosho akaniambia usijali, nitaongea na yeye nijue vile hii mambo inaenda na nikarudi kwangu. Sasa venye nilirudi hatuwezi elewana na mzee. Juu hii kitu nishaona na nishaudhika hata heti yangeenda nje
ya kunya kwetu. Ningesikia at least. Chenye nilimwambia hivi, wacha nikuambie, hakuna mtoto tajwa jina ya baba yako huku akiwa mdogo kuliko mtoto wako mwenye wewe tumezaa na wewe. Hiyo sitakubali aletwe hapa. Angalau akiwa mkubwa kuliko huyu mwenye nimekuzalia, hiyo nitakubali juu ilikuwa mbe. Lakini kama ni wakuja ati nyuma, ati ni mdogo kuliko watoto wako, sitakubali kulea. Siwezi letewa mtoto hapa nile. Akaniambia sasa unasema nini? Kwani wewe mwenye ninaleaga hapa ni damu yangu? Ni damu yangu. Nikamuuliza unalea na mimi ninajicommunicate kila kitu. Mara nyingi sabuni unga sikuitishangi. Unapata mimi naenda tu shughuli zangu, vibarua na kuja. Juu ninajua bado hapa niko na mzigo. Mimi sitaki kukukelea hii mzigo ushindawe ukivimba. Akaniambia hebu nisikize vizuri. Huku ni kwangu na kutakawa venye nitasema. Kaambia haina shida. Sasa nikangoja ripoti kutoka kwa shushu. Shushu akanipigia simu akaniambia nimeongea na yeye na amekataa, amesema ni muongo na akasema tunamuona. Nikamwambia ni sawa. Wacha mimi ning'ang'ane na maisha yangu, nione venye nitakuwa. Kitu yenye nitasema asai kanyanga kwangu. Akae na huko. Mimi atakuwa kasitai kanyanga tena. Nimeridhika juu niko naenda kwake. Sitaenda. Kumbe ninaenda, labda ninaenda nampelekea mambo yenye yataseka kwangu, na yeye anaichukulia. Tukakaa hivyo. Mwanangu tukakaa. Huyu mtoto wangu huyu sasa second born akafikisha 8 years. Nikasema sasa nitafikiria nibebe mimba nyingine angalau watoto muongezee nibalee tu mara moja. Badala ya kukaa ati nitakuja kuzaa nyuma sijui nini. Nikakaa. Akiwa na miaka 9 ndio nibeba hiyo mimba. Kubeba mimba nikamwambia Mungu ni asante, najua Mungu tu unaendelea tu kunibariki. Nilikuwa naenda chama. Ile chama nikabeba pesa, nikakuja nikanunua ng'ombe. Nikasema hii ng'ombe nitailisha na nijui ilikuwa ya kukamuliwa, nikizaka hii maziwa ninalipa loan yenyewe. Nililipa hiyo loan hadi nikamaliza. Mimba yangu ikakuwa ya miezi 4. Nikasema wacha sasa niende kliniki. Nikaenda kliniki, kawaida penye mama huwa naenda, unapimwa. Daktari akaanza kunielezea. Unajua aje Rahabu? Mimi venye ninaona ukiambia saizi uko mgonjwa, utafiri aje? Nikamwambia sitafiri kitu mbaya cause sasa nitafanya nini siwezi jiua. Na mimi nilikuwa nadhani ananipima. Na ukipata hauna utafikiri aje? Nikamwambia nitafurahia sana. Nitajua niko kamili. Kanisa na saizi ukiambiwa uanze kutumia dawa utatumia. Nikamwambia si nitatumia kama niko mgonjwa. Lakini mimi sichukulia ati na ngumu hivi ile. Ndio mimi najua niko sawa. Si huko ati naweza kuwa niko mgonjwa, nimetoa wapi? Mimi si mgonjwa, kaniambia twende. Nikapelekwa pale. Wacha nikwambie. Wakati niliangalia hivi, niliona laini ni mbili. Nikamwambia, nini hii si yangu? Ananiambia ni yako. Sio hata nimeiandika hapa jina. Hii ni yako. Nikamwambia hapana. Mimi niko mgonjwa. Akaniambia, nikamwambia hapana. Mimi sio mgonjwa. Nilifaint hapo. Nikasikia sasa hata sijielewi. Wakati niliamka nilipata sasa nimepelekwa na huko nje. Nimeanza kupepetwa, at least nirudisha nafuu. Kuamka nilirudi tu hapo nikachukua vitu zangu. Nikaenda mpaka nyumbani. Sasa jua sasa nimeenda na stress. Nikaenda na niko na mimba. Nikaenda mpaka kwa nyumba, nikapata mzee. Nikaona huyu mzee, bwanangu nikimuuliza hii kitu tutazoshana kwa nyumba. Sasa itabidi nimpe kitabu ajisomee yeye mwenyewe. Nikampea akasoma. Kaniuliza nini? Unakuja kunionyesha umetoa wapi ugonjwa? Nikamwambia mimi sijaitoka nje ya ndoa tangu uliniona nikiwa virgin. Sikuwa nishaitembea na mwanaume hata mmoja. Kwa hivyo mimi hii ugonjwa labda ni wewe ndio ushainiletea, lakini sio mimi. Akaniambia kwa nini unafikiria ati kulala na mtu ndivyo inawezafanya ugonjeke? Hata inaweza katwa na kitu na ugonjeke. Nikamwambia yote ninajua, but mimi hakuna kitu imenikata. Inafaa hata wewe uende upimwe ndivyo tujue ukweli. Akaniambia nikipimwa nipate niko nayo mimi nakuua wewe. Wewe ndio umeniletea. Sasa nikaona hii imekuja sasa ni mvurutano. Hakuna siku ataamini yenyewe ameniletea. Sasa nikamuuliza wakati nilikuwa natembea na kazini yangu mpaka ma message na nini. Labda ulipata huko ugonjwa. Akaniambia mimi sina ugonjwa, sina na siwezi ende hizo hospitali juu sina. Nikamwambia ni sawa usiende. Sasa mimi nikanyamaza nikasema nitafanya nini? Nitaanzia wapi? Juu niliambiwa nirudi next day. Juu sasa niende kuelezwa dawa nini. Mimi sikuenda. Nilimaliza 2 weeks
bila kujiamini ukweli mimi niko mgonjwa, ukweli nitaanza kutumia dawa. Nikusikia ninasikiaga hizi dawa utameza every day mpaka wakati utakufa. Sasa nilikuwa najiuliza nitaanzia wapi na nitamalizia wapi. Nikakaa, nikaona hizi masiku ziko hapa, wacha niambie shushu hii maneno. Nikamwambia. Wakati shushu alisikia, alistuka akaniambia, unajua aje kazini yako anakuwa mgonjwa. Na anatumia dawa. Sasa ameamua tu akuje tu akuharibu. Sasa utafanya nini? Utaweza kulea watoto ama utafanya nini? Nikamwambia ninajua kuna Mungu. Kama amenifanya hivyo ndivyo niteseke. Ninajua kuna Mungu. Na sitaimuuliza swali na sitaimuuliza chochote. Wakati hiyo tu tukiongea na shosho ndio huyu. Kazi nimefika. Juu ile machungu sikuweza kunyamazia. Nilimkamata tupigane. Shosho kaniambia hata ukipigana wewe ndio utaumia. Tayari uko na ugonjwa na uko na mimba. Sasa utapigana upigane wapi? Wewe tulia tu, Mungu akupee tu ama akupee tu amani. Na yeye anasikia hata nigonga, anasikia hapana. Sasa hapo ndio aliniamulia kuniambia, wacha hivyo, nakuja kuoleka huko kwako. Nikiwa bibi number 2 na utakuwa unaniambia hivi. Nikamwambia mimi your own kazi. Mimi nikuinamie. Kwangu nikuinamie. Nikamwambia hapana. Sasa ikawa sasa tumevurutana mpaka shosho ameamua kurudi pande yangu. Kazini yangu sasa wamekuwa tu ni kama maadui. Tukakaa nikaona hapana. Sasa kumeanza kukua majioni. Wacha tu nirudi kwangu. Hata hapa kwa shosho nikikaa bado ni mateso tu. Kuna huyu sister yangu hajielewi. Yaani wako kuwekwa tu kwa nyumba apewe chakula, fanywe kila kitu hapa. Hapana. Mimi wacha nifanye hivi nirudi kwangu, angalau tu nijivumilie tu juu ya watoto. Niko na hivi na huyu mwingine sasa niko na watoto 3 na hii ni mimba. Nikaenda kibarua tena nikapata pesa nikarudi kliniki. Nikamwambia nimekuja. Sasa nimejiamulia nipime tena. Mara ya pili nikapima. Ikatoka vile niko na HIV. Nikasema sasa wewe Mungu wewe ndio unanijua. Na kama dawa zinamezwa na watu na wako uhai nitazimeza. Hakuna kitu nitafanya. Nikamwambia kabla unipe hiyo dawa wacha niende scan. Nikaenda scan. Kupigwa picha ni mapacha. Sasa nikauliza Mungu unanitakia aje? Nilikuwa nauliza Mungu maswali ni kama si Mungu huwa anatupea watoto. Mungu unanipea ugonjwa. Mungu unanipea mapacha. Mungu huyu ni mwanaume mwenye hataki kuniona. Nitafanya nini? Nitafanya nini? Nikarudi kwa daktari nikapewa dawa. Nikaelezwa sasa hii dawa utakuwa ukitumia ila asubuhi saa 1 ya asubuhi every day. After 3 months unakujia. After 3 months unakujia. Alafu utakapojua sasa uko na uchungu ya mtoto usikae kwa nyumba. Atuzalie kwa nyumba. Ukuja ukufungue vizuri ndio watoto wakuwe safe na hawatakuwa na ugonjwa. Nitakueleza vile nitakuwa. Nikajipea ngumu nikasema kama mimi ndio mgonjwa na watoto si wagonjwa, watoto wangu wataishi vizuri. Watakuwa sawa. Sasa haitaniumiza sana tunishinde hapo nikiumia kwa moyo na nijui ya mtu. Hapana. Nitajifungua tu vizuri juu watoto ni wangu. Na hata kusema ati nikukufa bado nitaacha tu watoto. Na nitawaacha watu wazima. Nikamwambia Mungu mimi sitakufa ati nikiwa mdogo. Nitakufa nikiwa mtu chosho. Ndivyo watoto wangu wakuwa wamegrow. Nikajiamini. Dawa hivyo nikaanza kumeza. Nikameza dawa. Wakati bado nikiwa huko, ni sister yangu, huyu bado mlemavu, amebakwa tena. Ni mwenye membaka, alikuwa ameajiriwa na kwa yangu. Na yeye ako na mimba. Na wakati ako na mimba, sasa unajua ako na kimwili. Hakuwa wanajua. Hii mimba ilijikana nikai karibu kuzaliwa. Nikapigwa simu tena. Kuja, nikakuja mpaka nyumbani. Sasa uko na mimba. Sasa mimi niko na mimba yangu. Sijiwezi na yeye ako hapa. Sasa inaonekana yake ni kubwa kabisa. Bado na yeye ni mapacha lakini hakuna mtu mwenye anajua ni mapacha. Sasa nikauliza sasa tutafanya nini? Akaniambia unajua vile utafanya. Manguo yenyewe wewe unaenda kubaia watoto wako. Unaenda unabai hata ya huyu. Unalete, tunaweka. Kwa sasa mimi nitafanya nini? Hata kumpeleka kliniki. Sasa nienda kunyamaza nikasema nitaanzia wapi? Nitamalizia wapi? Hii yangu hata jezi sasa. Yeye nitamweza aje? Mimi kukaa ndio hiyo simu. Dada yako amezaa mapacha. Ako na msichana na kijana. Nikauliza msichana na kijana, nikamwambia unaona dakika hii
hata sisimamii mahali. Wacha nikuje tumpeleke hosi afungwe. Tukampeleka na akafungwa. Watoto tukapewa wakiwa wazima. Sasa shosho akaniambia, unajua aje? Mzigo ni ile ile. Mimi sijiwezi. Mimi saizi hata miguu zake huwa zinafura. Sijielewi hata. Kina anko zako wataki kuniona. Wanasema ninawaekaga wapi? Ninawalichaga hapa. Sasa wanipeagi hata kasukari kuota. Sasa mimi nitafanya nini? Uchukue mzigo. Nikamwambia shosho, saizi venye niko, siwezani na hao watoto. Juu bado ni wadogo. Na sitaweza hata kukaa na wao. Pia kwangu venye saizi kuko na stress, sijui nitakaa aje. Nisikilia watoto miezi kadhaa, angalau na mimi nijifungue. Akaniambia, utafanya nini? Maziwa utagharamika. Uji hao watoto utagharamika. Sabuni utagharamika. Na utakuwa ukikuja hapa unawafuri, juu mimi sitaweza. Nikamwambia ni sawa. Si nikaanza tena. Maziwa, kila kitu, nini? Haka kasichana kao dada yangu juu nikakubwa nikakwambia utarudi nyumbani kwanza, tusaidiane hii mambo. At least hata shosho usiku asingangane sana akiwa peke yake. Akaenda kakanisaidia. Watoto wakagrow. Wakifikisha miezi 2 ndio mimi nikaenda nikajifungua. Sasa hii hali yangu ya kujifungua nao bado wako na miezi 2. Nitaweza kitu? Wacha maisha ikuwe ngumu kwa shosho. Bado kwa huyu mzee. Bado mimi niko kwa mzee. Wacha maisha ikuwe ngumu kwa shosho. Wacha ikuwe ngumu. Na mimi nimerudi kwa sasa hapa kwangu, nimetoka hospitali nimejifungua. Mzee haleti chochote kwa nyumba. Hatuletei hata. Nilikuwa nasaidiwa na maneiba. Mtu anakuja tu kukunywa chai ya mapacha, ananiuliza, hebu nikurudishe nyuma kidogo. Nikiwa kwa hospitali, wakati nilijifungua watoto wangu wawili, mtoto mmoja alikuwa na shida ya kuishiwa maji kwa ngozi. Alikuwa amekauka, anakaa hivi. Yani hata ukimfanya hivi, ngozi inaachwa haimeshikamana. Nikamwambia mtoto lazima akae hapa hospitali aongezewe maji. Mimi niligoja mzee akuje niangalie. Akuja at least hata aone mtoto wake vile yako. Hakuwa ikanyanga ngo. Hakuwa ikanyanga hospitali hata siku moja. Mimi nikajiuliza hoi. Sasa Mungu, niko na watoto hapa. Wengine hata wako nyumbani sijui kama wanakula ama hawakuli. Sijui nitafanya nini. Mimi ndio huyo. Huyu ni mtoto ananihitaji. Huyu ni mwingine ninanyonyesha. Na ninafaa kwenda huko bado nursery nikamua ile maziwa ndio mtoto apewe. Nilikaa huko mwezi mzima huko kwa hospitali. Mtoto wangu akakua vizuri, akaongezewa maji, akaonekana at least ako sawa. Sasa tukamwambia tunaweza enda nyumbani. Liba ndiye alinikujia. Nikatoka. Nikienda kutoka huko kwa hosi, niko na linda mama, but hizi nilipia huko kwa nursery. Itabidi nitafute pesa za kulipia mtoto. Zilikuwa shilingi 6,800. Mzee mwenyewe hapatikani. Nikamwambia huyu mama, enda kwa chama unibebee pesa, angalau uniletee, ukuje unifanyie nini? Unikilie. Akaniambia sasa siwezi chukua na jina lako, ni lazima usaini. Nitachukua na jina langu. Nikuje nikutoe. Nikatolewa, nikaletwa nyumbani. Hizi pesa unajua nikaa Gubato, zinazaa. Every month zinazaa. Niko na pesa za kurudisha. Wacha pesa zizae. Wacha zizae. Sina mtu wa kunilipia, sina nini. Angalau wananijua niko kwa nyumba. Hata zikizaa, zizae, nitafanya nini? Pesa after 3 months zilikuwa 14,000. Zikiwa tu zimeendelea kugrow. Nikamwambia sasa nitakuja kuchotwa. Ndio sipeani hata mazao, silipi hata nini. Nikamwambia mimi niko sawa. Wakikuja kunichota, sitasema kitu. Kwa sababu nitafanya nini? Ndio nikaona hapana. Hii ng'ombe yenye nilileta hapa, wacha niuze hii ng'ombe. Nilipa deni yenyewe, mimi nikachukua ng'ombe. Nikapeana. Nikaenda nikalipa deni yenyewe. Hivyo niliacha na 3,000 pekee. Wakati mzee alijua nimeuza hii ng'ombe, na niko na pesa, wacha alete shetani zake. Anataka umpe pesa. Anataka nimpe hizi pesa. Niambia sasa niko pesa ziko wapi? Nilishalipa madeni za wenyewe. Unauza ng'ombe yangu. Unalipa deni. Kwa ng'ombe yako na mimi ndio nilienda nikabeba loan nikanunua ng'ombe na nikalipa. Tena sasa imekuwa yako. Huku ni kwangu na kila kitu kiko huku ni changu. Nikamwambia saa hizi hata unga utuletei. Hose kukuja hata kututoa. Hakuna hata nguo hivi unaweza sema ya mtoto ulinipea. Hata nini? Sasa inasaidiwa huku na wamama. Sasa hii ndio maisha kweli. Akaniambia acha nikwambie, uniachie hapa watoto, uendage hata utafute. Mimi nimekosa. Nikamwambia ina shida. Mimi nilianza kutoka kwenda kutafuta. Sasa watoto hata si nimwachie, nitafuta mtu nisikie watoto. Wenyewe sasa mama ndagi vibarua, nisikie watoto niende. Ukienda ukikaakaa ndio hiyo simu ama unaleta watoto kwa shamba, washalia. Na watoto hawezi kunywa hata maji.
hizo 6 months. Wakae hivyo wakinyonya tu peke yake, angalau wakifikisha 6 months waache kunyonya. Sasa hata kandonge ya maji sikuwa nawape. Ni kunyonya tu. Sasa dakika ndio watoto. Mpaka unabu mwenye unaenda kwake kazi. Juu ushakaa chini mara 3, mara 4 na hii ni kibarua ya kutoka saa 2 mpaka saa 7. Mimi nikaona hapana. Hii maisha imekuwa ingine. Ikafika mahali ati anataka ile unga yenye nimelete hiyo akule hiyo, lakini yake hawezi lete. Akipata ati hamkuleta kitu kwa hiyo nyumba ni vita. Hata nikwambie. Nivone niliekelewa siku nyingine vita. Nikachapwa hata sitakai kufikiria maneno. Mlikuwa mnachapiana nini? Ni chakula. Umekataa kushare. Ati juu sasa nilikataa kuleta unga nimwekee chakula. Na saa hiyo sina chochote kwa nyumba. Ninachapwa ati nimpe chakula. Nataka kujua. Nikajiuliza sasa unanichapa nitoe wapi chakula? Sina, nitoe wapi? Na mimi sitaki kujua. Nikasema sawa. Dakika hiyo ndio hiyo simu tena ya kutoka kwetu. Kujia watoto nimelemewa. Juu hata unisaidii. Hauna hata pesa. Sina hata pesa. Shosho na yeye amekasirika. Kujia watoto. Nikamwambia Mungu, kama Mungu wewe uko hai, hao watoto sitawatupa wadadangu. Hiyo ni kama damu yangu. Na nikisikia huyo mtoto anaokotwa pale, ati ama anaonyesha kuna mtoto alipatikana pale ametupwa, utasikia aje? Utasikia vibaya. Na nikajiuliza kama mamangu angekuwa uhai, hata ningekuwa tukiteseka hivi. Angalau angechukua watoto wetu awalee. Na watoto wa dada yangu. Sasa tena nitafanya nitawachukua. Hata kama nitakuja kuuawa, nitawachukua. Nikaendea wale watoto. Sasa unajua kwa nyumba niko na mapacha wangapi? 4. Na hao wengine 3 wakubwa. Na wote ni nitegemeo. Wakati mzee sasa alipata hao ni watoto, walikuja kaniambia, unajua aje huku huwezi kaa na hao watoto. Mimi mko 90%. Hata yeye niuliza sio wangu. Mko 90%, mimi 10%. Kwa sababu kumaanisha aje? Sisi ndio wengi. Yeye ni kidogo. Juu wake ni kama wawili juu ya mapacha anasema sio wake. Na sasa nataka kusema hivyo sio wake juu tayari si ni wao. Sina wagonjwa. Nikamwambia ndivyo yeye. Mimi 90%. Na wewe ni 10%. Utajua tu kuna Mungu. One day one time nilimwambia hivyo. Najua watoto wataguru na wataendesha mpaka magari. Hao wenye nadharau hivi. Akaniambia nimekwambia nimeenda hivi. Nikitoka nimetoka. Na nikirudi nisikupate. Mwambia ina shida. Mimi sikuenda mahali. Ninaenda wapi? Nilikaa hapo akanipata. Akakuta nimepikelea ugali hapo kwa meza na napenda kupea watoto na maziwa. Sasa niwakimilie niwape. Sasa wa sister wangu hawakuli. Hiyo kama maziwa yote alichukua kamwa. Kaugali yote nje na mateke. Makofi nikatandikwa nikasinzia. Sijielewi. Wakati niliamka nilipata mama mwingine huko. Mzee asapotea. Sasa mama alisikia nduru akakuja kuuliza nini. Akapata mimi hata sijisikii. Sasa yeye ni watoto tu wanang'ang'ana nao hapa. Hao wangu wamelia kulia. Na wengine ni wageni kwangu. Sasa hata wanashindwa nini wanafanya huku. Akachukua watoto. Akapea hao akaenda kwake akawaletea chakula. Hao wengine wangu juu wakuli niko wapembeleza tu wanyamaze. Nikaamka nikachukua watoto wangu. Nikatoa matiti zote 2 hivi. Nikaweka mmoja hapa na mwingine hapa wanyonya. Akaniambia huyo mama, hii si maisha. Hii hapana. Hii si maisha. Hii imelemea kabisa. Uko mwisho utauawa wewe sasa. Sasa nikaa una kwenu. Unajua nilimwambia aje mimi sina kwetu. Kwa sababu kama ningekuwa na kwetu unajua singekaa hapa. Unajua zenye ninapitia mpaka huko kwetu ni mingi sana. Sasa nikaa sina kwetu. Akaniambia fanya hivi, wacha nikutafutie pesa. Uende ulent. Utoka wapi? Angalau watakaa watu watakupata wakusaidie ukiwa hapo, lakini sio ukiwa hapa. Hapa utapata umeuawa. Nilikaa huko siku 2, nikaletewa shilingi 1000 ngapi? 2. Walienda tu akaambia wamama wakachanga. Mimi nikatoka hapo, nikaenda kulent. Si kuenda mbali na huko. Juu hata ninaenda mbali nienda wapi na 2000. Nikaenda nikachukua kanyumba. Tukakaa siku 2. Ya 3 akajua pahali tuko. Alikuja kaingia na mlango. Bado atakutafuta. Akasema hii ni aibu gani mnaniletea huku? Unawezaje toka kwa nyumba ukuje ulente hapa? Si ungeenda kwenu? Unakujaje hapa kulente? Nilikwambia 90% kwangu uzitoe.
ukae na watoto wangu. Nikamuuliza watoto wako, sawa 90% nitazipeleka. Hawa wako na wewe basi uchukue ule peke yako. Na mimi wewe wengine yeye nikalelea kwenye nitaelea. Akaniambia tu nitafanya, unaona hawa wawili wakubwa hao ndio wangu. Mapacha wako ndio kwenye nitapeleka. Mimi na mimi siwezi yatanisha hivi watoto. Nitajikakamua. Kwako sitarudi. Nitakaa hivyo. Na nimeamua. Niko na kamati listu kwenye nitoa kwa shosho na kabrangeti. Mimi kwa huyo mzee sikubeba kitu. Hata sikubeba justaki anifuate akisema vitu zake nini. Nilienda hivyo na manguo za watoto. Sasa kwenye nimepelekwa ni nyumba kama hii. Chini ni mchanga. Hao watoto wanne kamati lisindikari kadogo. Nilalisha wawili huku. Hao wengine na watandikia gunia mulale. Mkishalala asubuhi Mungu atajipanga. Nikaishi hiyo maisha. Nikang'ang'ana. Anko yangu akasikia ati venye ninateseka na watoto akasema atafutie hawa watoto wangu wa sister yangu mtu wa kukaa na wao. Mimi nilitoa barua. Nikamwambia hii barua nimetoka nayo kwa chief ati utupe watoto. Nikuuliza watoto wa nani? Kuna watoto ambao unaishi na wao sio wako wawili, utupe tukakae na wao. Mimi kujisomea barua imesema ati mtoto ameuzwa 50,000 kwa mtoto mmoja. Nani anapewa hiyo pesa? Sasa hii pesa itapewa niko yangu. Nikasema ati huyu chief anakuandikia hii barua hivi. Unauza watoto. Wewe unanunua watoto. Hapana, hii nikaa kurudisha shukrani. Nikamwambia sikiza. Siwezi piana mtoto labda hata mumpeleka kwa Ruminati. Na mimi hata sikujui. Sitapiana mtoto kutoka kwa mikono yangu. Sitapiana, nitakaa na wao. Hawa hawakuna kwenye wataenda. Wao wakatoka wakarudi. Mimi nikaendelea tu kukaa. Sasa nikajiuliza kwa nini niko yangu ananifanyia hivi. Kwa hivyo mwenye alikuja akabaka sister yangu alikuwa anafanya hivi ndivyo akawiza watoto na alikuwa anafanya kazi kwake. Na tukamwambia tumfikie akakataa akasema tuachane na yeye. Kumbe alikuwa kuna tunyana juu. Mimi nikakaa watoto wangu wakafikisha miezi 6 nikaacha kuwanyonyesha. Sasa ikakaa sasa ndio maisha itakuwa ngumu kabisa. Juu maziwa ni kununua. Na watoto kila mtoto anataka kukunywa nini kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi. Wanataka tu kukaa kwa kukunywa. Nikaanza kubai maziwa. Maziwa yenyewe nimebai. Leo ni bai, kesho nikose. Juu sina kitu ya kubai nayo. Sina pesa. Sina nini? Sina mbele wala nyuma. Nilikuwa kazi nachukua tu vikombe tu nyuma hapa kwa watoto na wawekea maji. Na mnyonyi nyingine nilikuwa nayo. Nawekea maji na wape. Wacha watoto wao na tumbo je kunywa maji sana. Watoto washindage wakinililia. Majirani wananiuliza, mama ulikuja hapa wewe ni mgeni. Ni nini watoto?" Namwambia mimi sina kitu ya kuwapea. Usikie mtoto mama ameenda kwake, amekuja na maziwa. Mtoto akipewa maziwa atalala, juu ashiba. Mimi nikaishi maisha ya kusaidiwa na watu. Mwenye akona kikombe yake ananipea. Mwenye akona kaunga yake ananipea. Sasa nikaambia watu, hata kama nitapewa, sitapewa siku zote. Ukipata kibarua pahali niitie, niko na kajembe hapa, ninaenda ninalima. Niko naenda na watoto ninaweka hapo kwa shamba yenyewe. Watoto wenyewe wameanza kutambaa. Si wanajileta kwenye niko. Sitalima. Huyu ameshika jembe, huyu amenishika nguo, huyu amenishika wapi? Wote wanne wanang'ang'ana. Nikakaa na hiyo hali na hapa ka sister yangu nako kanafanya grade 8. Watoto nikang'ang'ana. Inafika mahali mwenye kunyunyenda shamba na kuambia, umeng'ang'ana na watoto sana. Wengine wakitoka saa 7, uko na masaa yangu mengine mangapi? Utabaki kwa shamba. Unabaki na hawa watoto na wajakula. Mvua inaanza kunyesha. Unaona vile hewa sasa kama vile mvua imerudi. Huko ndivyo iko. Tunanyesha huko kwa shamba. Nachukua magunia nafunikia watoto kunanyesha. Wakimaliza sitaweka kwa mgongo wote. Ni wengi. Naweka hapo tu kwa matope. Naendelea kulima ndivyo hii 300 niifikie. Nikisema watoto sitaenda na wao niwapeleke kwa mtu nalipishwa 50 bob. Sasa watoto wanne si 200. Nitabaki na 100. Naona hata hii kazi hata inisaidii. Hata hina. Yaani nikaa sina maana. Huyo mtoto akienda kufanya grade 8 KCPE, nikaitishwa pesa. Shilingi 700. Sina chochote. Sina namna. Nikamwambia mtoto atafanya mtihani. Nikaenda kwa headmaster nikamwambia sasa nitasema hivyo. Mimi sina wala, sina mbele, sina nini. Hata chakula ya kukula ya huyu mtoto imenishinda. Mwache tu afanye mtihani. Akafanya mtihani. Akaambiwa hawezi pewa risoti zake. Atapewa aje na hujamaliza deni. Atapewa. Sasa yeye atakaa hivyo. Ilifika mahali kuna
dip ya maji. Nikasema sasa imenifika mwisho. Sasa mimi hawa watoto nitachukua wangu plus wa sister yangu nitawarusha huko wakufe, na mimi nirudi nijirushe. Hawa wazima juu hawezi kubali kurushwa huko, watapiga nduru, niwaache wachukuliwe na msamaria mwema mwenye atawachukua. Nikaenda nikachukua watoto nikawapeleka hapa kwa dip, nikaangalia maji. Unajua sasa maji ukiangalia hivi unaonaga, unajiona hapo. Ninaona watoto wangu penye nimeweka na mimi. Sauti ilinitokea juu, ukiua wao watoto hutaisamehewa maishani mwako wote, utaishi wewe ukiwa mtenda dhambi. Hivyo ndivyo nisikia sauti ikiniambia. Nikaangalia, nani ananiongelesha? Nani ananiongelesha? Sipati mtu. Mimi nikatoa watoto. Nikaenda kwa nyumba. Nililia, nikalia. Yaani ninauliza Mungu maswali. Si kuomba, ninaomba kumuuliza maswali. Mungu liniona tu unipe mapacha na uniongezee wengine mapacha, na niko na watoto wengine nihangaikage hivi vyote. Watoto wasinde wakinililia ni juu ya njaa tu. Ati kitu kubwa yenye ninapata kwa watoto ni maji. Sasa hiyo watoto bado nikulia wanalia tu. Nikalia. Nikafikiria nikaona hapana. Tena kuua tena yenyewe ni dhambi ninatenda. Naweza pata hata hawa watoto nimewaua na mimi sijakufa. Bado nitaishi tu kudikiditi. Nilifanya nini? Bado nilikosea. Nikamwambia Mungu basi nipe nguvu. Kama watafikisha hivi miaka 3, angalau waende shule waniondokee, nitaweza kung'ang'ana. Huyu msichana na yeye ananidai anataka kwenda form 1. Sina chochote. Sina mbele, sina wala nyuma, sina nini. Naye anashinda akilia kwa nyumba. Nitaenda mama shule lini? Mama nitaenda shule lini? Na huyu kijana wangu mkubwa amefanya grade 6, anataka kujoin junior secondary. Naye ananiuliza hivyo. Mimi nitaenda wapi? Nitafanya nini? Nikamwambia sasa mimi hata nimeshindwa nifanye nini. Nikaniambia mama, twende shule muongee na mwalimu mkuu atakubali nisome. Nikampeleka huko shule. Nikaenda nikaongea na mwalimu. Mwalimu akaniambia unajua nini? Mimi sitakataa mtoto akuje unless basari ikipatikana. Utakuja umchukulie basari. Ikikosa ndio utalipa. Nitang'ang'ana vizuri sana hapa ndio utapata basari ya huyu mtoto. Lakini tafuta vitabu na uniform. Niko na nini? Sina chochote. Mtoto tukarudi naye nyumbani akaanza kulia. Kiniambia sasa umeshindwa tu na kunipea uniform. Naona sasa si kushindwa, nimeshindwa. Nitatoa wapi? Unajua nilianza kwenda kwa mwanaiba. Nipe skirt. Nipe blouse. Nipe sweater. Angalau aende shule. Msichana akaenda shule. Nilimpeleka hata bila kitabu hata moja hata ya kuandikia. Nikaenda nikamwambia ni master ndio huyo. Mchukue sasa ujue vile utafanya na yeye. Yeye ndiye alinunua vitabu. Mtoto akajoin form 1. Nikabaki sasa na mume wangu mwenye hajaenda hata wa leo. Hajaenda junior secondary. Nakaa na yeye kwa nyumba. Sasa huko kwenye nilikuwa naishi nako kukauzwa. Kwenye ulikuwa unaniambia 2 weeks ago kukauzwa. Wajikati kuliuza nikaambia sasa utafanya aje? Tafuta kwa pengine utakaa, nataka kubomoa hii nyumba tujenge. Tukuje tuishi hapa. Ni wa kutoka Nairobi. Sasa niseme nini? Nikapewa wiki 2. Nimekupea 2 weeks, utafuta kwa nyumba pale pengine uhame. Ndio nikapigia mama mwingine na huko. Nikamuuliza, "Huko kwenu unaweza pata mahali ninaweza kuja niishi nyumba ya kupewa?" Akaniambia kunayo. Wacha nikuulizie. Akaniulizia hapa. Hapa sijakaa. Niko na mwezi mmoja. Ndio nikakuja na watoto wangu wapi? Hapa. Shosho venye nilianza kukuja hii safari, singeanza na watoto kuwabebanisha. Nilishindwa. Akabaki na mmoja. Kwanza alibaki na yeye kama nimekalia tu kwa gari. Kaombe basi baki na yeye nitamkujia na ubaki na kasichana tuone kama ataweza kusoma. Wakabaki na huko. Na hata leo hii asubuhi amenipigia simu. Niuliza utakuja mtoto lini? Mimi nimechoka na hii maisha ya kwanza ya kutoa mtoto mafi. Nimechoka. Ukuje huyu mtoto anashinda akikungia kulia huku na kujisha chakula na mimi sina ya kumpea. Hana uwezo. Kujia mtoto. Na huyu mwingine naye msichana ulinipatia hapa na ulileta ibaka chakula. Nitampea nini? Na bado mama yake ako hapa. Nitawapea nini mimi? Na siku hizi amnisaidia. Sasa naona ninakataa na sina uwezo. Nikamwambia Mungu atakuja tu. Wewe vumilia tu mpaka siku yenye nitapata fia nikuje niwachukue. Nitakuja. Na juu sana alikuwa nafunga leo. Nitakuja. So unapanga kwenda kuchukua? Sasa napanga kwenda kuwachukua wote.
Nikuje na msichana hapa juu hata nikimwacha huko ni bure. Sasa ninaona hata nikaa mwisho wa masomo yao msichana. Juu sasa zaenda huko shule na mimi niko na huko atasoma aje. Kila saa nitaishi kuambiwa tunataka hiki tunataka hiki sina. Huu ni wangu hajaingia hata junior secondary. Huu ni mwingine wa grade 4. Nilikuwa na deni ya 3K na 400. Nikaambiwa akafukuza nikaambiwa ulipe deni ndio mtoto akubalisha kusoma. Term mzima hajasoma. Hajaingia grade 5. Hapo hivyo. So hapa ndo unakaa sasa? Sasa ninakaa hapa. Hapa unafanya kazi yote ndo? Sasa hapa venye nilikuja, huyo mama mwenye mmeniona alikuja akanikaribisha, akanipea mahindi ndo mzima, nikaenda nikasiga unga, tunakula unga. Tangu nikuja hapa nimepata kibarua mara ngapi? Mara moja. Kwa mwezi yote? Kwa mwezi yote. Mara moja. Ndio venye kulikuwa hakukuwa na kazi, kulikuwa kumekauka. Kulikuwa sasa kuna hata sasa huku hata kupewa maziwa na mtu ni shida. Unapewa na nani anakujua? Hata watu wanaona watoto hapa nashangaa watoto wote ni tu nini? Hata kuna mama alikuja hapa akaniuliza, na wewe kwani uko na watoto wengi aje? Nikamwambia niko na wengi sana. Hata bado hujaona mwingine, kuna mwingine atako. Aliza nimepata waine, ulizaa waine. Nikamwambia sasa utafanya aje? Nikuulize, wakati ulijifungua watoto wako wawili after kuambiwa uko HIV positive, kuna dawa ambazo walikupenda watoto wasipate ugonjwa? Okay, so sasa uko negative. Nikatumia hizo dawa, ndivyo sasa wakati watoto wasisiko na hiyo ugonjwa. Wakati sasa niliacha kunyonyesha, nikaachana na hizo za maziwa, nikapewa zingine. Na niko nazo hapa. Uko na dawa zote. Naweza waonyesha. Hizi ni zangu. Sasa ndizo ninazotumia. Watoto wako sawa, hawayuko wagonjwa, hawawezi tumia dawa, wao wako sawa. So sasa hizi uko hapa na everybody, watoto wako wote except hao wenye walikuwa na bado ninawaendea. Okay. Na sasa hizi haujapata kazi yote? Sijapata kazi yoyote hata saa hii. Nikikwambia hata jioni, naona wako kama maziwa ninaona nikiwapea si maziwa. Nimeweka kama maziwa kadogo na maji. Angalau atiwatisikie kuna kitu, na nilipoona wakilia kila wakati juu wanasema nini tunapewa na ina hata kasukari hata nini. Iko hivyo. So mtu akikuja aseme anataka kukusaidia, unaweza sema unataka usaidizi wa aina gani? Naweza taka usaidizi, unaona watoto wadogo au wenye wanatambaa wapate maziwa na wapate chakula ya kukula. Juu imekuwa stress hivyo nikuambie. Unaona sasa huyu mtoto mdogo ukimpea ugali kwa kila siku hata anashinda sasa nini? Anataka tu viazi, kamchere at least hivyo. Wanahitaji madaipa. Sasa kama huku unaona ni kupari kwa baridi. Nikimvalisha longi saa hii amekojolea. Nimvalisha ingine amekojolea. Kila wakati na ndio unaona saa zote wana sneeze tu homa juu ya baridi. Angalau nipate tu mtu mwenye atanisaidia tu watoto madaipas. Watoto wapate maziwa, watoto wapate chakula, nitafurahia na nitashukuru Mungu. Sana. Wengine na wao, mkubwa, angalau ajoin shule. Junior secondary, bado mtoto ni mdogo. Siwezi sema mtoto aachie 6, ataenda wapi? Hawezi tairi, hawezi fanya nini? Nitamweka kwa nyumba anifanyie nini? Hakuna. Anashinda tu akienda tu mtoto kwanza kaa leo. Aliniambia, watoto wanaenda kufunga kesho. Wa primary. Imagine na mimi bado sijajoin shule. Sasa mimi nitafunga nini? Hivyo ndivyo nilini. Nikamwambia bado kuna Mungu. Aliniuliza, unashinda ukisema kuna Mungu mama? Mama kuna Mungu. Mungu, kwani atuonage? Tunaishi na hii shida. Nikamwambia, njoo tu kuna Mungu. Na najua utasoma. Na haka kengine nako kalifika shule. Sasa kata join shule nyingine. Nitaenda huko, nilipe deni, nichukue transfer, ndivyo niwalete huko. Hii ndio maisha yenye ninakaa. Haya mambo yote yakitimizwa utasikia uko sawa. Nitasikia niko sawa na niwaite tena mkuje huko mshukuru. Ndio ninajua Mungu atatenda. Ninajua Mungu atatenda jambo. Asante Rehab kwa kushare story yako. Si rahisi. Kwanza kabisa pole sana kwa yale ambayo umepata. Na matumaini yetu ni kwamba mtu atajitokeza. Sababu tuko family ni watu wakarimu. Watu wanapenda watu. So watasimama na wewe. Na watakusaidia ili uweze pia kusimama na hawa watoto. Na kitu moja nimefurahishwa na story yako ni kwa sababu hata ukipitia hizi shida zote, hakuna mali hata pamoja umeamua uachanishe watoto utembee wewe. Siwezi.
umeng'ang'ana tu nao. So hiyo ni kitu mzuri. Inamaanisha bado uko na ule na uendelee hivyo hivyo. Sawa sawa. Nikuulize, umejaribu kuongea na huyo mzee ama kazini yako usikie kunaendaje? Mimi tangu sasa venye tulivurugana na kazini yangu sijaimuongelesha na sijaitaka tuongee. Mzee wangu kuna pale nilikuwa nimefika hapo nimeona tena hapana, nitajirudisha huko juu ya shida. Nikaanza kumnyemelea, kumuongelesha at least nione angalau kama anaweza saidia kitu. Akaniambia mimi siwezi saidia, kwanza masifta sisaidii, hata kadonge hivi ya unga siwezi. Angalau uchukua hao watoto uwarudishe huko, nitasaidia wengine. Na ni wawili wenye nataka kusaidia. Hao wengine mapacha yao wenye nimezaa hawajui. Sasa nikaona huyu atatusaidiane. Huyu ni kuniumiza tu, ananiumiza bure. Nikaachana na yeye. Kazini yako pia. Sasa hakuna mtu mwenye anajua kwenye niko. Hata sisi yangu anajua tu nilikalia gari nikaenda, lakini najui ni Kinangop wapi. Hawajui. Pole sana Rehab. Na tunakutakia kila laheri. Kila kitu itakuwa sawa. Ni vizuri umejiongea, kwa sababu kama mtu haizi jiongea sema shida iko wapi, pia mtu haizi jua atakusaidia vipi. So kwa yule ambaye anaweza taka kukusaidia, uko na namba ya simu unaweza taka kushare, mtu akupigie directly tu akupate, umweleze shida zako. Kamera uambie. Namba yangu ya simu ni 0746008851. Sema tena. 0746008851. Okay. Rehab Wanjiku Kihara. Rehab Wanjiku Kihara. Sawa sawa. Asante Rehab. Tuko family, you know how we do. This is a woman who has gone through so much. She's gone through so much pain, so many challenges, and she still has 7 mouths to feed. Everyone is looking at her. We've traveled all the way from Nairobi to come and hear her story. You know, a problem shared is half solved. So we've listened to her. You know at least where to chip in, how to come in and support her and help her stand up for her children. So we're coming to you to plead with you to kindly support her. That number that she's shared will be pinned on the pinned comment. Call her, help her, support her, pray with her, encourage her. Whatever you can do to make her life better, please do it. And so thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawera. And until next time, keep it tuko.